Na hawa wamepaka kwa shilingi ngapi? Milioni 5 tutawapa kama bonus 500,000. Kama milioni 6, milioni 7. Ndio. Kwa hiyo ukitoa milioni 168 ukatoa 700,000, maana yake ni wameokoa milioni 161. Na gharama ya waliokuwa wamepeleka ilikuwa dola 28,000. 28,000 kupeleka. Kupeleka ndege. Kwa hiyo ni milioni 60, si ndio? Jumlisha zingine milioni kama 40 zingine za mafuta. Ya gharama za mafuta na nini? Kwa hiyo milioni 60 ambazo uliwalipa wapelekaji. Jumlisha milioni 40 zinakuwa milioni 100. Jumlisha milioni 168. Kwa hiyo gharama nzima mpaka kurudi ilikuwa milioni 200, si ndio? 268. Tumesema milioni 168 gharama ya kule South Africa. Alafu milioni 60 uliwalipa wa kusindikiza na mapilot na nini? Ndio mshindo. Alafu milioni 40 ni gharama za kununua mafuta na kadhalika. Kwa hiyo 40 jumlisha 60 zimefika 100. Jumlisha gharama za kule milioni 168 zinafika milioni 268. Na inawezekana pangekuwa na gharama zingine za kuirudi ambazo nazo ni milioni 40. Kwa hiyo 268 jumlisha 40 zinakuwa 300 na ngapi? 300 karibu na 20, si ndio? Kwa hiyo ndege hii ambapo ingeenda kule na kurudi tungeachia milioni 320. Hawa vijana hawa watu wa kawaida tu, mko wangapi? Watano. Wameitengeneza hii kwa siku 7 kwa milioni 5. Mko sita. Kwa milioni 5. Na rangi umenunulia bei gani mzee Mwakipesile? Milioni 5 na kama milioni 5 na 200,000. Rangi zote za kupaka. Ndege natoka leo. Leo ndo natoka. Wakati kule walikuwa wamesema watakaa nayo ndege siku ngapi? Wiki mbili, siku 14. Siku 14. Na si ajabu wangeweza wakaamua vingine. Nasikia na vitu vimebadilishwa huko ndani. Tunaongeza vitu kwa sababu configuration ilikuwa vitu 33. Kwa hiyo itakuwa na vitu 40. Of course ina nafasi ya kuongeza. Safi sana. Jamani, mimi nawapongeza, mmenielewa. Fanyeni hiyo kazi, mmenielewa. Nani? Chief Executive. Ndio mshauri. Waongeze hawa milioni 10. Sawa. Mmenielewa? Wape milioni 10 wakagawana. Siku inapoondoka pale wahesabie. Umenielewa? Waongezee milioni ngapi? 10 mshindi. Milioni 10 wakiongozwa na Mwakipesile. Toa ATCL wape milioni 10 hapo. Alafu hiki kitengo, umenielewa? Ndio watakuwa wanashughulika mpea zote za ndege. Usiwafukuze. Kwa sababu katika nchi hii ukifanya mazuri unafukuzwa. Umenielewa? Walinde hawa na mimi nitakuwa nawafuatilia. Lakini milioni 10 waongezee mkae nazo mule hizo na nyumbani kwenu wakafurahi. Ongereni. Tunapongeza sana juhudi ambazo serikali inafanya, maana tunaona mambo mengi ambayo serikali inatufanyia kwa upande wa Tanzania. Tunanunua ndege mpya na kampuni inaendelea vizuri, na tunaendelea pia kufanya kazi zetu kwa weledi, na tunaona kabisa juhudi ya serikali inavyofanyika, na sisi tunatoa mchango wetu wa dhati kwa sababu nchi hii itajengwa na Watanzania wenyewe, na sisi ndio Watanzania. Lazima tuwe na uzalendo katika shughuli zetu, lazima tufanye kazi kwa bidii na maarifa, na lazima tuhakikishe kwamba nchi yetu inasonga mbele. Ndani ya kipindi cha miaka 5 tumeona mambo makubwa, na yote haya ni kwa sababu ya juhudi ya Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania ni kwamba kila mmoja mahali alipo atoe mchango wake wa dhati, tuwe na nidhamu ya kazi, tuwe na bidii ya kazi, na tuwe na maarifa ya kazi ili nchi yetu ipate kusonga. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.